Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali ameshtumu vikali hatua ya viongozi wa chama cha ODM kushurutisha chama cha Jubilee kuwapa vyeo katika kamati mbalimbali bungeni. Ndugu Mbadi na ndugu Junet, nataka naona wameanza kuwa mtwist president, wanaanza kuitisha vitu zenye hawafai. Wewe unaweza kuitishaje kamati kuwa chairman wa Chaila, na upande huku wewe ni chairman wa Public Accounts Committee? Akizungumza baada ya uzinduzi wa ofisi ya mkuu wa polisi wa utawala eneo la Shanda, Washiali amewataka viongozi hao kuridhika na nyadhifa walizo nazo. Wewe ni chairman, uko na chairman ya Public Investment Committee. Yaani wewe uko upande wa opposition na tena unataka kuchukua upande wa serikali. I mean it's uncalled for. It's unconstitutional. Kwamba wewe ukiwa opposition unataka kuitisha implementing positions. Tunaona watakuja kuitisha viti mpaka waitisha hata hiyo kiti ya urais. Aidha, mbunge huyo amewaonya viongozi hao dhidi ya kutumia maridhiano ya handshake kumshurutisha rais. Mimi nataka niwaambie wakina Mbadi na Junet nikiwa hapa Mumias East kwamba we are watching. In as much as we may not be in the leadership of the house, but Uhuru Kenyatta is our president and we are going to protect him until he ends his term 2022. Usije ukafika hapa kwa sababu tu ya kusalimiana kidogo atuseme sasa wewe you are in the ruling party. No, we will not allow you. Vuta ni kuvute baina ya chama cha Jubilee na chama cha ODM ni ishara tosha kwamba uhusiano wao mzuri umeanza kuingia doa. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kamega, naitwa Titus Uma.